kwa nini nimechagua Yanga? Pamekuwa timu offer siwezi nikasema nyingi, lakini zimekuwa offer nzuri huko Europe, lakini nimesikia plan ya president na ndani mwangu nikaamini kama ni hapa njo mahali penye muda umefika nitimize kazi zangu. Asante wananchi, asante mheshimiwa. Daima mbele, nyuma mwiko. Asante sana. Haya, tumruhusu sasa mchezaji kubwa ambaye sasa mmeridhia jina lake atumie la marehemu Method Mogela fundi. Kuanzia sasa mchezaji huyu atakuwa anatumia maneno yenye herufi tano. Fundi. Wote bado Yanga nyi mtaniua. Bado tena. Mwenyekiti, endelea na zoezi lako, tumekamilisha jambo.